Umarasta? Na. Vipi? Usafi, shikamo. Kuna kuwa kama bwege. Yani kama bwabwa na midevu hii kama nani stiliwaya. Ola. Shikambo, vipi rakimu? Fleshi kaka. Matani kukabizi mzigo. Mimi mamangu acha nikataza mimi kutembea katika mazingira ya mvua na nani na hivi ndio maana mimi nani achana na hiyo mada ya mama tuongelee mada za kiume. Sawa. Hebu mwelekeze mdogo wako. Mdogo wewe. Usiweza jiza za hela wewe. Na kusisimua. Kwa kusisimua. Afu ndugu vipi? Utaweza kazi wewe? Kwa sababu zuchu hizi kweli utaweza kazi sio zuchu. Unaweza kazi? Mbona usikia? Kazi unaweza? Kazi gani? Kwa nini unajui kete ulikete? Naweza. Nataka nikukabidhi mzigo. Mzigo nipeleka wapi? Una hakika dogo atakupa pesa wewe? Mimi naangalia tu. Dogo sikia. Sisi hapa tuna mzigo wa hela. Mzigo kama mdogo kama mkubwa. Ndio. Yaani kwamba tunawekeza kwako mdogo wetu. Sasa ule time devu yako tukupe mzigo, unaziona hizo sura hizi? Naziona. Sura za kazi mdogo wangu. Ndio kaka, naelewa kabisa sura za kazi. Naonekana usoni. Tunakugeia pole ukatutafutia wateja utuuzie yani. Unaelewa? Haina shaka. Sasa basi. Lakini mimi mama yangu ashanikataza mimi. Achana na mambo ya mama, wewe mtoto wa kiume, simama kama mwanaume. Sawa. Cha mama sio chako, tafuta chako ndio maana tunakuletea chaka la mzigo. Umeelewa? Afu mdogo wetu leo tunaongea na yeye kistaarabu yani tunakustiri kwa sababu wewe unatuletea hela. Ndio. Yaani sisi huwa tuongee mara tatu kiunyonge kama hivi. Nakukabidhi huo mzigo. Unaona huu? Hizi panado hizi. Ione sura yangu ilivyo nyeusi. Naiona kabisa nyeusi kama mkaa. Wewe mrembo. Ndio mimi nzuri yani mimi zuchu. Yaani mimi zuchu. Tulia nakukabidhi mzigo nataka pesa. Nitakutafuta. Sawa. Umeelewa? Mimi naweka huko kwa hiyo tutatafutana. Uwe wani. Kwa sababu hapa mimi nawapa shilingi ngapi sasa? Kwa sikiliza mdogo wetu. Huo mzigo huo. Unatakiwa utengeneze. Utoe kibao yani upate faida. Ndio. Kwa kete moja mimi baba mimi nauza shilingi ngapi? Kwa kama gwege zitoke kete 400. Baba hizo sipuli tatu hizo baba. Puli tatu hizo? Yaani hizo kama 100. Naelewa. Sasa sio tu tuanze kutafutana wewe mzigo ukiisha tu. Ni watafute mwenye. Unajua maskani. Sisi tunakuonaga sana unapopigiaga vitu vyako vile. Paka ukufuate mara yake tunakujua. Sawa. Sasa mdogo wetu sije ukatuharibia siku. Siwezi kuharibia siku baba kwa sababu siku wanazo wanawake peke yake na nitaharibia vipi siku mbavu kama nyinyi? Umeongea kiume sana. Mimi kazi naiweza kaka kwa sababu nyinyi mbavu kama nyinyi mtakuwa na vipi na siku zenu? Siku za wanawake kama sisi kinazucho. Katafute hilo. Sawa. Yomba wangwana. Ah. Hizi ishu za bangi hizi za marijuana kusambaza mazaunga hizi na bidii hizi. Niacha ninazo. Yaani imagine ni wale mabwana wangenikamata na mimi ile. Ningekuaje mimi mtoto wa Kichaga mtoto wa watu na dimpozi zangu. Ah, hizi biashara sizo hamna. Sizi kufanya tena. Mimi hapa cha kufanya hapa ile mazingira ndio nitayachoma. Mbona ni gea choma? Sota nitafuta. Mimi nitaachana na hii biashara na mimi mzigo wangu nitawarudishia.
karibu. Asante bwana, nashukuru. Asante. Hapa ndo nilipo kwa sasa hivi. Na hapa ni kwa mpenzi wangu. Pazuri? Ni bwana, nimeamua kuja hapa kwa mpenzi wangu kwa sababu ya tukio lile nilokuambia. Kuhusu wale vijana wanaonisumbua sana, nimepata uoga mkubwa sana. Kwa hiyo nimeamua nije kwa mpenzi wangu tu kukaa hapa. Kwa sasa utaki shida kabisa? Yaani sitaki shida aina yoyote. Utaki usumbufu? Hapana, niko hapa yani kiroho safi. Ila sasa mume wako namwamini? Mimi mpenzi wangu namwamini kwa sababu ni mtu ananipenda sana. Hajagi nionyesha tofauti ya aina yoyote. Hakika umepata mume bora. Nikwambia kwa nini nasema umepata mume bora? Mume bora ni yule anayeandaa mazingira. Kuliko na unaolewa sehemu unakuta hamna chochote. Lakini kwa kuwa huyu mume wako ana kila kitu, unapaswa kumheshimu. Sawa sawa. Nasikiaga wanawake kwa sababu mnachiti sana na hizo taarifa. Wewe kesi nyingi za wanawake kwenye ndoa kuchiti mambo kama achana nayo kabisa. Mimi mbona mambo hayo sina, kama mpenzi wangu ananihudumia. Yaani tuna muda mchache sana ili tufunge ndoa. Nibakia muda mchache ili kuweza kufunga ndoa. Ananihudumia, ananipa kila ninachokihitaji. Sasa kwa nini nimchiti? Kwa maana ileka kufunga ndoa? Ndio. Kadi utanipatia? Nitaachaje tena? Wewe tena? Takuja kula wali bwana. Sasa karibu. Unajua sisi mafando sasa tutakuja na nguo hivi. Nimevaa hivi. Ili kwamba kisha kabla ufika kwenye sherehe watu wataniheshimu. Na wale wakijifanya kuja akikuona hivyo, lazima wataogopa. Kwa hiyo sherehe itakuwa na amani kabisa. Ondoa hofu. Okay. Ila mimi sasa bado naendelea na harakati za kumtafuta mdogo wangu Kuzi B. Sio mdogo wangu tangia sasa muone tena. Na kuna huyu rafiki yake Dozi pia. Sijui amepotelea wapi. Kwa maybe kakamatwa maybe na maaskari, ningefahamu kwa sababu na mimi niko kwenye kabineti hiyo. Lakini kwa nini wao wote unawafahamu wanao kamatwa unawafahamu? Wanaoletwa ofisini? Lazima unawafahamu. Wenda kapelekwa kituo kingine. Yaani kwa mita hii lazima tupe taarifa. Okay. Unajua vijana wanaosumbua hapa mtaani tunawafahamu. Sawa sawa. Na anapokamatwa mmoja lazima tufahamu. Hiyo haiwezi ikawa tatizo. Lakini kwanza huyo Gozi B mwenyewe simsijamuona na najitahidi. Sitokata tamaa hadi nifahamu yuko wapi. Nachonipa wasiwasi zaidi tena huyo Dozi yule rafiki yake. Sijui tena kaenda wapi. Kwa kwangu inakuwa ni changamoto. Ila wewe hapa bwana naona maisha yameenda kwa safi. Hapa safi kabisa. Basi mimi nafurahi kupajua, kupafahamu, kwa kuwa wewe ni rafiki yangu wa kitambo. Utakuwa nakuja kukutembelea. Karibu sana. Na najua utakuwa unaniandalia madikodiko nini, si unajua mimi rafiki yako. Wala tusiwaze, mwenyewe ndo hapa naenda kuandaa madikodiko hayo unayosema. Kwa hiyo karibu sana, nitakuwa nakupikia, unakula unafurahi. Nitakuwa nafurahi sana. Sawa. Basi msalimie. Haya, kwa heri. Mwambie bwana mimi nina rafiki yangu anaitwa Afande Bujoro. Sawa. Ila nafikiria na nifahamu ila hajawahi kuniona. Mwambie leo nimekuja nyumbani kwake. Haya poa. Haya, nashukuru. Haya poa. Habari zenu, mko poa? Mimi naitwa Najma. Kama mnavyoifuatilia series ya Najma iko YouTube, karibuni muweze kulike, kushare, kucomment. Karibuni sana katika Bongo Hood TV. Asanteni sana.